Nimesikia ndugu yetu ya mwisho Matiang'i, mimi nilimwambia nikiwa hapa Tindris kwingine, hata kiti ya chairman ya cattle dip hawezi pata. Mimi I want to request the EACC to summon Fred Ogengo Matiang'i to appear before EACC to answer violation on chapter 6 on leadership and integrity, the Ethics and Anti-Corruption Act and Economics and Crimes Act, because section 23 is crystal clear that as a public servant and a cabinet secretary, you are not supposed to do politics. It is as clear as that. I want to challenge the EACC to do their job. And secondly, as it to teach na kiburi, hii Kenya watu wamekua minister of interior, wamekua minister ya nani? Abana tisha sisi tutakwambia sorry plus mutio. We want to tell you respect Kenyans. Don't force us. Na kama wewe unataka kuwa campaign manager Raila Odinga, resign from ministry of interior, alafu uende ukwe campaign manager ya Raila Odinga, wewe unataka huko. Ama namna gani wananchi? Umeja gimuwa agri? Mawili ya mgitio? Now we want to say, ata Matiang'i akitutisha from morning mpaka evening, the fifth president of the Republic of Kenya is Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto.